kumkaribisha yeye ndio aweze kuongea. Ruku wa Mbeere North, karibu. Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Your Excellency Madam Governor of Embu, Honorable Sister Mutitu Mbarire, viongozi wote ambao tuko nao wabunge na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Tukumie Yesu Kristo. Yesu Kristo adhanage. Kanitha mbega, musi mwega, unene wanjesora oka. Nyene mkatoreki, mkinyaneru kapisa. Your Excellency, mimi ni mkatoreki, na ndiyo maana sisi tukua katoreki hiyo, lazima tufanya hiyo mzuri, ili tusikie tuko nyumbani kapisa. Your Excellency, mimi kama mbunge wa Mbeere North, huyu kijana huyu alisema fomu ni kujituma. Mimi wakati mlitengeneza serikali mkiwa na William Samoei Ruto, nikaona kuna fitina fitina kidogo inaingia ingia hapo, nikasema nitajituma. Kila asubuhi mapema station hii naenda hii naenda hii kuhakikisha ya kwamba serikali itasimama. Your Excellency, unajua ile siafu sinaweza chukua mayai na sipepe na sipeleke kwa msitu, na siafu ni kitu kidogo sana. So everything that can help in ensuring that the government of the Republic of Kenya is stable and the people feel that they have a stable government, hiyo lazima tufanye. Hiyo kazi Your Excellency mimi nimefanya mwaka mzima, nikajituma kabisa, na nitaendelea kufanya hiyo kazi. Because we have asmio members of parliament, we have some people call themselves political analysts ambao wanaamka asubuhi kutusi serikali, na tusipoingia pale pia kuwakanya, isile ziafu unaweza kuta simepepa na simeondoa serikali katika ile mpangilio inayopasa. Mimi niko hapo Your Excellency kushikilia wewe pamoja na William Samoei Ruto ili serikali yetu ikae imara. Na hiyo ingine mingi tutaongea huko Runyanjas. Mambo ni mingi. Na pia hapa Embu County, Your Excellency, tumeamua Embu lazima isimame. Hakuna fita utasikia ikiwa imetoka hapa Embu County. Najua kunaweza kuwa na watu hapa ambao wangetaka kuweka vitina vitina kidogo, lakini lazima tushikane kama viongozi wa Embu County, yale ambayo inayofanyika huko Meru na kaunti zingine isije ikafanyika hapa. Tukue kitu kimoja. Njoo tumeona vita ambayo ilikuwa hapo 2022. Hiyo sio kitu ya maana na tutataka ionekane hapa Embu County. Kwa hivyo tutafanya kazi tukiwa kitu moja kama viongozi. Asante sana na kushukuru Your Excellency. Mpigieni makofi Mheshimiwa Ruku. Asante sana kwa kujituma Mheshimiwa Ruku. Sasa tuko na mbunge